Tanzania is the largest country in East Africa, and almost 80% of its population lives in rural areas. We work in some of the most remote places in Tanzania. So fundamentally, trying to find a way to deliver services for community members is really, really challenging. We set up a transportation system for laboratory services that involves getting motorcycles that are relatively inexpensive and using them to take the samples to the district hospital. Yaani kwa kila chochote tuna mawazo kama zamani kipitia tarehe ile mtu anawaza nauli kwenda na kurudi kabisa 50. Lakini sasa tunamshukuru Mungu gharama dakika 5 kwa mguu. Kwa tunalala sana na tunajiridhisha ndio maana tunanenepa kupitia hilo.